wanaitwa Two Star Decoration. Hawa ni wataalamu wa kupamba. Umesikia? Jose Jemedari, si mchezo. Huyu jamaa na remba. Ni best in Tanzania, yani best in TZ. Wanapamba sherehe aina zote. Yani sherehe yote ile unayotaka sherehe. Iwe inafanyika kichochoroni, chumbani, sebleni, kwenye ukumbi wapi, wataparemba kutapendeza. Yana mandhari yake itabadilika. Kwenye harusi ndo usipime, wewe tu waite. Waite. Umepikwa ukaungwa. Maswala send of party ndo usipime. Wako vizuri. Wanasema unaringa. Maswala kitchen party ndo usipime. Wanaremba, yani ni wataalamu wa kufanya decoration. Wako vizuri sana. Wala usimtafute mtu mwingine. Haufanye vitu vya ajabu. Watafute jamaa hapa. Happy birthday pamoja na kadhalika. Yani manake pamoja na sherehe za aina zote wako vizuri sana. Mambo hayo. Wanatengeneza keki za ukweli. Unaona keki hizo mzee mkubwa? Basi ni wewe tu. Akikufuata basi wapie. Wanakuambia ulipo, tunakufikia TZ. Kwa namba za simu basi unaweza kumpigia mama huyu hapa. Mambo hayo. Anaitwa Mama Salihina. Hii ni head office, kwa namba za simu 0754389710. Wako vizuri. Mambo. Mambo hayo. Yupo mzee mwenye nyumba. Basi pia unaweza kukutana na mtaalamu huyu hapa. Anaitwa Jose Jemedari. Kwa namba za simu mpigie 0624 177 098. Huyu ni mpambanaji wa ukwe. Na istoshe ni mpambanaji wa ukwe. Anapamba huyu. Mpambanaji au mpambaji. Wako vizuri sana. Wote tunawakaribisha, karibuni. Unaona mambo hayo. Karibu, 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 karibu. Basi hakuna shida, waone jamaa hawa hapo. Wanaitwa Two Star Decoration, wazee wa kuremba, wa kupamba kwenye sherehe zote. Namba 34 ya picha yetu, safi kabisa mtu wangu. Na mambo haya. Tamala, tamabushi. Shida nini? Mbona huli? Hawa alipokuwa amefika kwenye kula chakula bwana. Si wewe utanishin. Bwana. Kwa hiyo, yaani binti bado ana wasiwasi. Kwa hiyo mambo jinsi ilivyokuwa, hata appetite ana njaa lakini anashindwa kupata appetite. Alikuwa akimwaza huyu. Laini huyu ndio kaja. Wewe fayani. Hapa iseni cool. Yaani maana yake pita kampeleka. Yaani aone jinsi gani huyu bwana mkubwa works ya. Jinsi anavyofanyaga sijui mambo yao kimapenzi na yule binti ambaye anaitwa Lisa. Ni kan. Ta dao xianzai ye de weile ni men ye hai mei chi a. Si o. Unaona mwenzako hapa anakuwaza. Hajala kwa sababu tu alikuwa akikuwaza. Peter amekufanyia chochote, akambia Peter alimzuia. Si, tawadai Wei Xiang zenyang. Yaani maana yake? Lisa. Anaweza kumfanyia kitu chochote Wei Xiang. Kwa sababu ameshagundua kila kitu. Zelin, kama Zen Li. Ha, kwamba tukiendelea kuwasogelea sogelea karibu atawaita mapaparazi. Wei Xiang picha zake zitakuwa kwenye magazeti. Alafu maana yake itakuwa ni uvumi. Huyu mshenzi scumbag, amejuaje huyu? Na bosa. Asa Wei Xiang itakuwaje kwa sababu binti anampenda? Yana mistake yamekwama kwenye utreni huu mjomba bwana Peter. Basi na pia Mr. Hua amepata mnunuzi. Na ni babake na huyu binti ambaye anaitwa Lisa. Ina maana kwamba tukimkoroga kumharibia mapenzi yake hivyo ambavyo anavutaka, basi ni kwamba hatutaki tumpinge wala tumzuie kwa sababu jengo halitauzika. Mimi nimeshakuwa rafiki yake. Sasa itakuwaje jamani? Binti roho yake na muuma. Anashindwa kueleza kwamba ni tayari kabisa ameshampenda mtaalamu Wei Xiang. Allah, wote yani yote kwa sababu yangu. Jo hala. Lazima tafute njia ya kumpinga huyo jamaa. Basi hakukua kuna namna jinsi ya kujidai kwamba ni Prince Diamond. Angalia jinsi mambo yanavyokuwa. Diamond Prince ameingilia jina la watu kwa sababu ameingia kwenye matatizo. Huyu naye anampenda. Wei Xiang kwamba ni smart sana jamaa anamwambia. Najua atatafuta namna jinsi ya kusolve. Yote tunafanya kwa ajili ya kukulinda. Yaani nina madhumuni kwamba ubaki kuwa salama, kwa hiyo usiogope. Wala hatukulaumu. Anaambia ni kwa sababu hii. Yaani maana yake dawa anamuonea huruma kweli kweli. Tena zaidi. Naomba wewe. Apole.
Ubinti baada kuona mambo yake haendi, kila siku akitafuta mapenzi anampiga chenga, inaonyesha kwamba ni udhaifu wa mtoto wa kike. Okay. Basi hebu mpe dabu huyu Lisa. Why? Kwa nini uniagizie zaidi? Peter alikushakuja kwa bibi Lisa. Anaambia kwa sababu ni kazi yangu. Nataka wageni wangu wote basi wajisikie kama vile wako nyumbani. Yes. Especially VIP. Luo, bibi kama Lisa wewe. Kama hujafurahi hapa, kwa nini mimi nikae kimya? Lazima nikufariji. Sasa umwamba kwa sababu alikuwa anagundua kwamba binti mapenzi yake anampiga chenga. Nice. Basi akamtakia kila laheri, akamwachia barua hapo akiwa anamtakia siku njema. Binti alipokume fungua akakuta kugundua kwamba hii barua imeandikwa Lixua. Alafu na isoshi pia, hii ni kadi ya kufungua mlango wa room alikokuwepo ex ya kwenye hiyo hoteli kubwa. Inamaanisha kwamba ni kadi ya kuingia kwa Lixua. Basi lazima nifanye ujanja. Ubinti ana pepo la ngono, lakini bahati yake mbaya ni kwamba amekosa mtu wa kumtuliza kimapenzi. Alafu isoshe mtoto wa tajiri, mwanamke mrembo kweli kweli, anapenda sana mahandsome. Jamaa alikuwa akioga chumbani kwake, na huyu bwana wakati alikuwa anakuja kuangalia kwamba mambo yanakwendaje, ili bibie yule bibie Feyan asiumie, anakuja kuchungulia akamkuta Lisa yuko hapa na vizia, ameshaingia chumbani kwa mjomba kutumia kadi ya ufunguo. Yena. Hey, Mungu wangu. Mwamba kajiuliza kwa nini kitu gani kinachoendelea. Huyu mwanamke kwa jinsi ilivyokuwa, jamaa ataweza kule kujikontrol. Maana yake ni kwamba kama ikiwa hivi, inamaanisha kwamba bibie Feya ataumia. Ataumia sana, kwa hiyo hapendi ule binti aumie. Sasa siwezi kuvamia mambo watu kiasi cha namna hii. Lazima nitafute namna ya jinsi atakavyoingia huko chumbani. Ubwana alikuwa ametoka zake huku, kwa ghafla tunashangaa na kuja kukutana bibie huko chumbani. Huyo Lisa, huyo mtoto wa matajiri. Mbwa. Amevaa nguo za kulalia tu. Anamuuliza jamaa, nivue ama toka nje. Dada alishtuka kiasi kwamba mpaka akajilaza kitandani. Wewe ni mkatili sana wewe. Yaani kama ukweli. Mimi sio Diamond Prince. Jamaa ilibidi kuongea ukweli. Wala sio mchumba wako. Wala siwezi kukuoa. Basi umenipata mimi kimakosa. Wala sio yule ambaye ulikuwa ukimfikiria. Yaani manake hata hivyo kwamba mimi sio maarufu. Basi ndo kama hivyo. Kama isingelikuwa Feyan, wala nisingelikuja kuact hapa. Yote ni kwa sababu ya kumsaidia bibie. Hii game imekwisha. Kwa hiyo tafadhali ondoka, umeshajua ukweli. Manake ubinti wewe mchumbake babake alikuwa akimwambia, si alikuwa hamjui Prince Diamond. Akawa nafikiri ni huyu, kwa sababu huyu alikuja kujifanyisha kwamba ni huyu jamaa. Hasiyo bani zenzu chu. Unataka kuondoka mwenyewe, unataka nikutimue hapa nikuchomoe nje. Binti akasema kwa siku leo na good mood. Ngoja nikupe chance moja. Usinisumbue. Manake kinachofuata utajuta. Ni kweli huyu binti akitaka ujute. Wanaera. Angalia zawadi niliko nimepewa na familia yangu. Yaani manake ni pete za almasi. Unaona mambo haya? Za ukweli. Hizi pete za almasi. Hizi ni kwa ajili ya harusi yetu. Angel kiss. Ilichaguliwa kutafutwa kwa takriban mwaka mzima. Yaani manake watu huko nje wakielewa itakuwa ni habari kubwa sana. Ukoma. Sasa. Pamoja na kwamba wewe ni fake. Sio wewe. Lakini asilimia 100 wewe ni handsome. Lazima nicheze na wewe kidogo, na hiyo game naitaka hapo kitandani. Napenda sana ma handsome. Yaani binti anaona kama hata kama sio wewe. Lakini dada anasema sitaki mchezo wala utani kwa sasa hivi. Yaani kuna kitu kingine ambacho nahitaji tu. Basi naomba unipe makisi. Nipe busu. Jamaa kazuia mdomo. Binti akaona da. Hey ma. Hivi wewe ni shoga? Mbavu. Wewe safisha mdomo wako. Acha mambo yako ya ajabu. Unafikiri kwamba ningekupenda penda mtu kama yeye? Mshenzi kama yeye inamaanisha kwamba ni uchafu tunaweza kutolea nje huko sekunde za kuhesabu. Wewe unatakiwa unifanye ni unafurahi angalau kwa usiku moja tu. Yaani maana yake baadaye utauzea jela wewe. Watu wakija kujua. Wakaosuni. Maana yake nataka nikwambie kama nikipiga kelele kwa binti maarufu kama huyo, paparazzi wanakuja. Basi nitagundua kwamba unataka kunichiti. Unataka kunibaka, alafu na isosha unatumia akili ya kujibadilisha kwamba wewe ni mtu mwingine pumbavu.
I say, binti anataka kufanya hivyo, mimi sijui. Lakini ni kwamba, hiyo ilikuwa ni episode ya 34. Basi hebu twende tukaangalia episode ya 35 kwa mambo yanakwendaje. Namba zangu za simu ni 0678 095 458. Ni sauti ya mkali mtaalamu DJM. Basi karibu sana. Twende sawa. 35 inafuata. Karibu.